Hey, baby girl, leo na nimeenjoy. Leo, kwa siku zote. Hey, nilo na leo umenipea ya ukweli. Hey, kwa siku zingine unanidanganyanga. Leo nika nimeamua. Lakini nimeenjoy. Wenyewe na nimtiamu. Na nimtiamu sana. So nikupeleke huu. Sino, nikupeleke huu. Umechoka? Nisikize na sike mbili lala tu. Unataka kwenda kulala? Sasa twende. Kazi silipa zako ziko wapi? Haya, ni nini baya? Ni nini bibi yangu? Bibi yangu. Ako? Bibi yangu ndo huyo. Kazi, sasa tufanye aje? Bibi yangu walai. Tufanye aje? Tufanye aje? Wee, kisa nitaidaji. So relax, nitafti. Kaya, mkota jipicha wapi. Relax, relax, nitafti idea. Wee, kisa tutafti. Kaya, kapu, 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 niko na idea. Tuende, tuende. Tuende, niko na idea. Yani, wewe utaki kufua mbona? Nafua, ndafua boss, ndafua. Yani, unakuja late kwa kazi, tutakusaidia aje wewe. Ya, utafua sana mbalifia. Wewe hata sioni kanda kulipa mshahara, nezadi kuchapa kofi. Utafua, pole, acha nikamalizie. Sio, wewe unasikia nini mchape kofi? Unakuja kuta kazi late aje. Pole. Bwana, watu si wajinga bwana. Kopoa? Kufua kwaje? Niko fiti. Wewe unapewa kazi na bwanangu na hutaki kufua. Imagine. Mbona una waste time? Na unalipa. Ndio fuiza nguo. Harakisha. Imagine babe. Hawa sijui wanakuanga aje. Sikizi hawao. Na mimi sikizi wanakuwa tu wajinga. Wanakuanga hivyo. Wanakuanga hivyo. Uko poa? Kopoa kwaje? Niko na tu na stress. Mbona unanisumbua? Twende nikumalizie stress. Bye bye boy. Bad boy.